kama tulivyo discuss before. Kampuni yetu haiangalii wewe ni nani, umetokea wapi au umetokea dunia gani. Na kama mnavyojua, kampuni yetu imesaidia mashirika mengi sana sana. Mimi wenyewe ni mashahidi. Kwa hiyo mkikubali kuwekeza na sisi, tutawalipa mabilioni ya pesa. Mabilioni ya pesa? Yes. Hoshi, pesa nyingi hiyo. Mimi nimekaa vizuri kwa sababu hapa katikati kuna mambo aliyumba mishahara miezi sita. Ukata wa pesa ulikuwa ni ngumu. Sasa hii ni kuokoa kampuni. Please, naomba tuokoe kampuni. Tuokoe kampuni. Ongea, tuokoe kampuni. Tuokoe kampuni jamani. Eh, mama wangu anakusikiliza hivi? Lakini Magi, hiyo pesa ni nyingi sana. Je, mkitupa hiyo pesa nyinyi mtahitaji nini kutoka kwetu? Okay, ni kweli. Kitu ambacho tutahitaji kutoka kwenu ni kupunguza ufugaji wa mbuzi na ng'ombe. Oh no. Sasa, lakini mimi najiuliza, wao ufugaji wa mbuzi huko Tanzania, ni huko USA na waasili nini? Tusifuge sisi. Kusema ukweli, inatuathiri kwa kiasi kikubwa sana pale mbuzi au ng'ombe wanapojama. Yesu na Maria. Hali ya hewa yote inabadilika kabisa, kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana. Kiru, kiru. Yaani, yaani mbuzi na jamba huku ng'ombe na mbuzi na jamba zizi alafu ni harufu lenda pako kwa USA dola. Hilo ni harufu la panda ndege. Oh no. Mbona mbwa jamba mbwa jamba? Mbona kubali hiyo kitu wewe mna nini mbuzi? Ndio kitu gani wewe mbuzi na jamba kwa lakini ile pako kwa USA. Mbona kubali hiyo kitu? Hamna kitu kama hiyo bwana. Yaani kuna jamba mbuzi na jamba huku mpaka USA mna inasikia harufu. Kama mtakubaliana na sisi, hamtu usiwa kula nyama kabisa. Kiru, kiru, nandreni. Kiru, kiru, kubanda usila nyama. Uwana kubali usila nyama. Amna kitu kama hiyo mamangu. Mamangu sikiliza. Nisikiliza kwa makini. Hiyo haipiti. Hiyo nyama haipiti. Oh no. Ipita. Kwa sababu utakuwa na nani ufugaji utapungua. Alafu na nyama zitakuwa adimu na mchani. Kwa lipo sawa. Itakuwa rahisi. Pole, ita vipi ya bisha. Kisa leo swala na kujali. Mangi, unaharibu mchongo. Wewe makulata unaongea kitu gani? Unaongea wewe kabila gani kwanza makulata unasema nyama isiuze. Nyama isiuze tu. Nyama tunakula nyama. Nisikilize, ah, nisikilize. Ruge nisikilize. Ah, sikiliza sasa. Yaani hii ni common fire kampuni. Na ukizingatia kampuni haina hela na tumekaa muda mrefu sana bila kupata hela. Kama nisikilize rukia. Hii ni kwa manufaa yangu mimi mchanga. Unakula nyama ni manufaa yangu mimi. Sio manufaa kampuni. Sasa wewe, wewe utaathirika na nini usipokula nyama? Nisikilize kwa makini bwana. Wewe unatamani hivyo nitulie. Ni nyama nakula. Nyama na ngoja. Ngoja nisikilize kwa makini. Nyama mimi nakula kwa sababu toka nikiwa mdogo. Toka naanza kutamba na kula nyama na babu migombani wewe. Kama unataka kile nyama nisile nyama vipi bwana? Oh no. Hebu nili. Kwani kuni vigani? Unaona kubali kile nyama. Unakubali kile nyama. Hakuna kitu kama hiyo. Tulia, tulia. Kuna kitu gani bwana? Hebu acha bwana. Mimi nimekataa. Hiyo ni zile zile ya pipi. Haki Mungu, wala ya kia Mungu yetu na Maria. Sijapitisha hilo. Mkikubaliana pia na hilo, kampuni yetu ipo tayari kuwalipa bilioni 50 za Kimarekani kwa kila mtu. Mungu yako makinda na hapo ni kusikiliza. Kampuni yetu ipo tayari kuwalipa bilioni 50 za Kimarekani kwa kila mtu. Hivyo mikataba tusaini, hivi ndo vitu pokongea kwa kitu. Oh no! Mbona kama anaenda mgozi, kwa tusaini wana? Na pia, kila mtu anatakiwa asome mkataba vizuri kabisa kabla ya kusaini. Madam, haina haja ya kusoma, tumeshaongea sana mwana. Oh no! Hivyo soma ugatuhisha mambo peleke kwenye maji mengine huko. Mwana vipi? Sasa nilikuwa nauliza kitu kimoja mama wangu. Hiyo mama Yusidora ipo hapa hapa mto. Hiyo pesa kila mtu ataipata baada ya miaka 6. Tunaendelea Yesu na Maria. Yaani miaka 6 tuli nyama. Omo ndio wewe. Acha mambo tu. Sio kama sharaa jambo hapa mangi. Sasa unafanyaje wewe? Usha. Oh dada ni mpigaji. Oh dada ni mpigaji huyu. Oh dada ni mpigaji. Cheki kitu chake. Ni mzalamu kabisa huyu.